Polisi katika kaunti ya Kirinyaga wanamsaka mwanaume anayedaiwa kuwabaka bintize wawili na kuwatia mimba. Mwanaume huyo kwa jina John Gichira, ambaye ni kasisi mkuu kwenye dhehebu la Akorino, anatuhumiwa kutoweka baada ya shangaziye wasichana hao kuwaarifu polisi kuhusu kisa hicho. Wakazi waliojawa na ghadhabu huko Kirinyaga waliandamana kupinga kitendo cha mwanaume mmoja ambaye badala ya kuwalinda wanawe wawili wa kike amewageuka na kushiriki nao ngono na kisha kuwaweka mimba. Mtu kama huyo hatakani kuwa nje hata kidogo. Na mtu kama huyo hawezi kubaliwa arudi hapa kwa hii boma. Sheria inasema hivyo. Tutafuatilia hii kesi mpaka conclusion. Hatuiachilii hapa. John Gichira anadaiwa kumbaka mwanawe wa kwanza wa miaka 16 ambaye alijifungua miezi michache iliyopita, japo kesi hiyo haikuripotiwa baada ya kutishia kumuua yeyote angeliripoti kisa hicho. Swala hilo lilingesalia gizani, ila kwa sababu mchovi hasali ya chovi mara moja alimbaka mwanawe wa pili mwenye umri wa miaka 14 na kumweka mimba, ambaye aliripoti dhulma za babake mzazi kwa shangaziye, na ni hapo kesi hiyo ikaripotiwa kwa polisi. Nikakuta ile mwingine anaitwa Nancy Wambura, na kwa ako na mimba na anasema ni baba yake alimshika. Nikakuwa nikisangaa. Viongozi na wakazi katika sehemu hiyo sasa wanataka mwanaume huyo kukamatwa na kushtakiwa mara moja. Kisheria yeye ni a danger kwa hawa watoto, kwa mama, na tena ni danger hata kwa community. Yeah. Mpaka tukibizane na wahalifu, washikwe na wawekwe ndani, and they stay in prison where they belong. Lalama zimetolewa kuhusu hali duni ya maisha ya familia hiyo inayoaminika kulala kwenye chumba kimoja cha matope. Wakazi wametoa wito kwa hisani kujitokeza kusaidia familia hiyo, huku polisi wakimsaka baba mshukiwa. Yusufar, Darubini ya Channel 1.